sasa nalala wapi hiyo. Na si yako na maisha ngumu. Lakini ni sawa, pia ndiye dijitakia. Aya bad. Sasa. Eh. Wema. Hey. Umepotelea wapi? Mimi niko tu. Nasijua simuelewa. Aki wewe, si uko na maisha ngumu wapi? Kila saa kutoroka, mara umekana mimba, mara nini, si uko na makesi kwa hii kijiji. Makesi ingine nisa kunundanganya. Sasa unakaa wapi? Nakaa humu ndani. Mi hata nilikuwa nimesema nitakutafuta kwa sababu najua kuna venye unaweza kulala nje, labda hauna kitu ya kukula. Sasa mi nikasema tu nitakutafuta. Juu wenyewe unatafutwa, kwanza baba yako sasa ndiye ako na hasira kabisa. Napo unapanga nini? Polisi washajua kesi. Hata saa hii wakikupata hapa nakwambia utapelekwa mbio ushangae. Unaishi wapi sasa? Nakaa huko chini kwa mto tu. Hapa palipenyesha padamu. Ungeniambia tu ndivyo nikisikia venye kunaendelea kwa kijiji nikiwa nikikwambia at least juu siwezi taka ukishikwa. Unajua mtu inakwanga kubwa. Huyo uko chini. Naenda kunimia uka. Sawa basi mimi nikwambia. Ama sometimes nikipata nikikoma usiku hivi nikitaka chakula. Nenda tao naangalia hizo penye wanatupanga vitu. Nikipata hapo anakutafuta kabisa. Hakuna mwenye ananitetea huko. Wata hakuna mtu mwenye hata akusaidia. Kwa nini tu imagine? Mimi nitatafuta kengele ya chambazi. Tutapambana na maskara akikuja. Wacha mimi niende hata sitaki nipate. Hapo nimekuwa nikiota jua. Mimi hata siwezi kusaidia. Nana. Nimekuwa nikiota jua sasa wacha mimi niende. Tachekiana. Nana. Nana. Yaji. Ben. Kwani umetokea? Unaniita Ben bado na hivi. Unajua huyu mtu alikutoka na hujai ami. Aki imagine juu tulikuwa naye. Nimempata pale kama mtu anataka kujinyonga. Amekuwa wapi? Alikuwa tu pale ako na stress zake. Na venye amepotea hiyo time yote wanamtafuta. Ai lakini ukimwona utaambiana kwa mapolisi. Itabidi uniambie mahali yako sababu siwezi enda kuambia polisi. Walikuwa wanamtafuta lakini hiyo story inabidi tu ifike kwa wazazi wake. Ndio wajua atamficha aje. Ameniambia tu ako huku lakini hajakubali kuniambia mahali yako. Lakini wewe ni kama uko na game unamficha lakini ujue. Acha nikwambie in case akipatikana ama asipatikane wewe uko mashakani. Sababu ni kama unamficha. Mimi hata tujiongea kitu si unajua mimi hata tukuangi pamoja mimi hata siwezi msaidia baadaye ameenda. So amesema anaishi wapi? Ameniambia tu ako huku tu around. Sawa. Sawa, wewe tonana. Haya. Mimi bado naumia tu bado. Usijali. Mungu wako tu. Si huyu ni brother wangu. Bro, huyu ni baba Ben. Siaje? Sawa. Unafanya nini hapo? Hapa niko na mawazo. Kwani uko na stress? Bado hajaonekana. Nimekaa mpaka hata niko na wasiwasi sijui kama Beni atawahi onekana ama hapa. Hata amejapata hata hujapata habari yoyote. Hakuna habari yoyote nimepata kuhusu Beni. Na ukijaribu kumpigia simu haingii. Sijui ni ameniweka blacklist ama amefanyaje huyu kijana. Sasa huyu kijana anatukula akili aje tutafanya aje? Sasa sijui nimeshindwa na mambo ya deni, hata nimekaa kwa hii boma nikiwa tu na wasiwasi, sijui kama watu watarudi tena. Hata nahurumia wewe bro, na venye umekwanda kabisa aki kwa sababu ya deni yake. Niko nazo hata kumbe afadhali kwako na vijana wawili, kuwa na kijana mmoja kumbe ni tabu. Hei aki kweli, pole bro, pole sana. Lakini usifikirie sana. Juu unaona ni kama umekwanda sana akili yote iko kwa deni. Hata hata umefanya mkutano kwa barabara, mambo. Andia Ben. Wewe mzako ndo wasiwasi bwana. Sana stress itakuwa. Ningeshida kuwa na kijana mmoja kwa bomba.
Najua kijana haka anakusumbua lakini ukiambiwa fanya hivyo hataki kusikia. Sasa simuona sasa hivi nimempata kwa barabara anazurura huku. Atumempata kwa barabara. Nimepitana na yeye hapo ni karibu nikiimbie juu. Amekuwa na hasira kubwa. Ukampata kwa barabara wapi hapo Kenya? Alikuwa pale mbele hapo hivi. Sasa itabidi niwaelekeze hapo kama utakubali kwenda kumuona. Ameenda sasa baada huko. Tulipitana mimi nikikuja hivi anaenda. Tunaweza enda utuonyeshe penye. Sasa hivi tunaweza enda nionyeshe. Hadi si yako. Hivi ndio tuko na shida sinaonyeshe. Kuja tena. Hebu ona kwa yangu na amka. Kuja tena. Tumuone huyu kijana. Tuende tumuone kama tunaweza pata. Yeah, ni mwanangu tutampata hapo tu hapa mbele. Na kama hatutampata itabidi mtafute mwenye wenyewe. Lakini hakisi utusaidie na sasa mkuongea hata. Hakuna kitu tuliongea. Na si ungeuliza unakaa wapi? Dada yangu, yenye mimi najua, yeye anakuanga tu na muhae. Hivi mimi siendi basi itabidi. Sasa kama ni muhae itabidi sasa. Msukulize na kijana wenu. Itabidi mimi siitaenda. Sasa kama huyu kijana anakuanga na muhae. Hapana, yeye anakuanga na muhae. Huyo kijana Paul anakuanga na muhae ni mkora. Si mnaona ametoroka? Hata mimi nimeona huyo kijana ni mkora. Unaona tumeuliza aenda tuonyesha akatoroka mbio. Ameanza mbio na kutoroka kabisa. Kama huyo kijana ni mkora. Habari yenu ndio. Mzuri. Ai ai ai. Mko smart. Hata mimi nauza malimali hapa. Mnaweza nunua? Unauza ngapi hii malimali? 5 bags, sweta 100. Ba, yani ya bagi ni bei. Hapana, huyu kijana ndiye alitupiga siku ile tukipata maumivu. Mimi kijana hapana, ngoja niwaambie kwanza mimi nauza mali mali. Huyu jamaa ndiye asikia. Sikia niwaambie mimi nauza mali. Hapana, sikia kwanza. Hata kwanza niuze huyu. Hata kwanza niuze bagi. Mama utachukua gani hapa? Lezo, lezo, lezo iko. Lezo iko. Lezo ni 150. Eh, bagi gani? Hii mama ni mtoto kwenda shule. Hiyo hiyo unapesha shilingi 20 tunafanya. Anaenda kanisa. Kani? Ya kanisa mama ndio hii. Ile zima kama ni mama kanisa kwanza hapa uone. Ni wewe Yesu. Alafu cheza hivi kidogo. Hiyo sasa ndio yako mama. Ndio ya kwenda kanisa. Ndio unaona si nakaanga pepa bagi. Nifuja bagi sasa wewe unanipa. Mimi sitaki. Sasa mama chukua mwenyewe. Kuchukua ni bure kuangalia ni pesa mama. Angalia ni bure kuchukua ndio pesa. Sasa hii mnapingania si ndio? Wacha huyu achukue kwa leo mimi kesho naleta nyingine. Hiyo unauza ngapi? Hiyo ni 150. Hapana huyu kijana ndiye alipiga. Ngoja kwanza na huyu kijana ndiye alipiga sikia na baba. Huyu kijana ndiye alipiga. Kwanza kwanza wauze. Huyu mtoto wangu naye karibu. Eh, mtoto wangu. Eh. Na si umekonda sana. Umekonda kijana yangu ni nini mbaya? Yule tu kama baba ya baba yako. Alafu mama huko kunasemekana. Unatafutwa. Unatafutwa. Na nilikukataza hii tabia wasichana usiki unatafutwa. Lakini utatafuta ukiwa umeshiba. Utafuta ukiwa na njaa. Si nimekuzaa? Eh. Eh, wewe ni dume. Wachana wao. Asante mama. Sasa hii ni chakula. Mkate. Chakula na hii ni ya kujifunika. Na si ati mnajifunika na hawa wasichana. Mama hata penye mnakaa tunaelewa tata mzee hizi karibia. Utaleta wengine na kuchua. Si tabia ni ya familia yenu. Wewe hii ni wewe unajifunika sawa. Asante mama. Na si ati lakini wewe ni dume. Enda. Yaani sikizi ukienda kwenye unaenda wiki mbili na ulikuwa unaenda wiki moja. Si ni kweli? Yaani unaenda kwa sababu kani unaniacha hivyo alafu unapotea hivyo na unajua mtoto wako amepotea kwa boma ananisumbua. Mtu akizeeka anazika na mimi. Wewe kama wewe ni mzee uende litaya. Ati nini? Unaenda kwenye ulikuwa unaenda wiki moja. Sasa umeanza unaenda mbili. Mtoto naye amesumbua sio amepata tabia wa jomba yake na Ben. Wangu. Si penye mwenye utulisa. Ako wapi kwanza? Ako wapi? Wewe ndio unajua penye mtoto wako sababu. Wangu. Mtoto wewe ndio unajua penye yako. Hey, mimi usisiki. Mtoto wangu. Mtoto mwenye utulisa na wewe. Oja. Mtoto wangu. Eh, mtoto mwenye utulisa. Mtoto wangu. Mimi nakuona hapo nimeona Ben huko. Si ndio nikwambia Ben akuku mbele ona. Ukaona Ben mgani? Wewe umenifukuza lakini unajua Ben akuku. Wewe unafanya tu mbaya.